Habari zenu? Mko salama? Eh, hebu tuvae mask vizuri kwanza. Kwanza wewe ni kijana na hujavaa vizuri. Vaa mask vizuri mama. Oh. Eh, unavaa eh, funika hapana, hapana funika macho. Oh. Eh, funika mdomo. Tamerusha. Mzee yako iko wapi? Mama. Huyu ndio mzee? Yeah. Ambia atafua nini avae mask vizuri. Tafutie eh. Ah, thank you. Saidia kuvalisha. Ah, mzee. Usifunike macho. Mko salama eh? Ni mzuri tujichunge. Si mnajua corona bado iko? Corona bado iko kabisa. Sasa nani hapa amepimwa corona? Amepimwa tu malaria. Malaria. Ah, usijali. Sasa leo tapima nyinyi corona. Serikali imesema kila hospitali mtu akiingia saa hizi unapimwa corona. Eh, na kitambo tulikuwa tunapima na ile ya mapua. Nani anajua ile ya mapua? Uliyaona eh? Sasa saizi kuna ingine imekuja ni ya makalio. Musikuwe na wasiwasi, ni njia mzuri sana ya kupima corona. Sawa. Na hiyo ndiyo inatumika kote duniani. Sasa musikuwe na wasiwasi. Sawa. Sasa nitaingia ndani alafu nitaita mgonjwa wa kwanza. Nikukisikia nikisema next unaingia. Iko sawa? Haya, asante. Next. Taketi hapo. Next. Next. Taketi hapo. Hapana. Utakuwa sawa, utakuwa sawa. Hey, utakuwa sawa. Utakuwa sawa, utakuwa sawa. Next. Next. Nani anafuata? Next. Next.